you bet him on what banana. Hey, you bet him as a what? No, the one gonna come as in Tafania, the man. What? Hey, boy child, what? You bet him as a what? Not only Friday, what? Tafania, hey, spot the pace of banana, the mother, man. Man, city ban, I'm gonna go shout it. Hey. I bet, man. Tabidi nimekoli udemba na skuje. Mwana, man. Tabidi skuje. Hey, brother. Kopeke yako, brother. Hey, mazai disaini ya kadi. Kati menipeleka, man. Hey, na sina enjoy. Nazima njibonde na kaidia. Mwana mekachi yu? Neke, ato ujapika? Umeato? Nilikwambia bana, usikae na demu moja. Nakwambia kwa mara ngapi? Hmm? Kwa na demu moja, kwa kama mbrayo mazi. Ha? Kwa kama mbrayo. Juu, by the way, for real coming ni mtu kama mtaka kunya to break. Kwanza ni lazima uanze kushika vena kava. Ukuje uvute na mkufike kwa hatari ndio waze kunifikiria kwenye hatu break. Na kwanza kwa mtu wa kwenye hatu break watu 10. No, no. Anyway, nini mkubwa? Hey, brother, lakini hebu niambie. Nani amekuacha? Masi. Ha? Karo. Jerry nilikwambia gacha na yeye. Sasa shida iko wapi? Amekuacha leo. Bro, kuna kwanga na ufalme. Kwa nini mtu akibweka ni kuacha na mademu? Ama unafikiria ni mademu tu? Yo mwana mnaitwa mabrayo ya. Ashida si kuitwa mabrayo. Ni bet hata acha ikae. Na kitu wangea kitu ya nasaidia. Ni bet bana nimeungua Man City ndio menitoa. Man City bana na mtuwa 12k bana. Man City? Yeah. Sa history na kubesha. Demu wangu walikuwa kute bana. Demu wangu yupi? Si unajua demu wangu mmoja. Masi. Uwe wacha nikombe kitu by the way. Brate nimeangukia kitu. Hii baze nini. Kitu chikile shikile. Niyo zitu. Mimi yo nini. Sema sema kukukia. Hata sisi na rot na wanangu
ukiwaki kioni. Ah, hey. Story na kioni. Sina mbaya. Ule mbaya na mbaya. Kumbe ni demo amekuharibu kichwa. Na namba ile mimi rich kid by the way. Like my dad works na bar. Si acha na hizo baba. So mimi si mbaya atakaje bro. Double tap. Majoma, namjua Oma. Pakata na Nicole. Pata kwanza. Sema babe. Tu unakuta? Ai. Uko serious? Ah, sasa nilikuwa nimekata reply text. Like nilikuwa nafikia so unakuja like nijipange, so unajua ukikuja ni lazima nibue pizza. Lazima nibue pizza. Kuku, sono penaka kuku. Boila. Mtura. Boila. Ileki iko kuchoma hivi unaona? Unaonaje? Oh, so for after all of you. Big 15 minutes. 15. Uko serious? So unatoka kare nadi adika west. Yes, babe. Nakusikia, okay. Yeah, nime download ma movie mzuri za kuwatch, we kuza tu. Kuna movie gani? Like CBB, babe. Yeah. Uber. Wakuza na Uber. Azizi. Babe, uba baby, uba uzikine azipitagi hapa. Kuna watu wengine wajua. Demo wenyewe wanadanganya. Kuna watu wengine hapo wenyewe wanataka tu. Sasa anasema bwana anakula kijiji. Kusumbuana tu watu hapo usikuje na uba baby. Kijiji. Shika tu matatu. Kirudi ndio kwa mtu tunaona. Ukosea wapi boy? Ukosea. Bebe. Brabe. Sema kitu kuiba. Sema kuiba. Leo. Lazima kata. Leo kana tamba. Lazima kata. Leo kana tamba kutamba. Lazima tetema. Shikilo zito. Kana tetema. Tukutetema. Tetema. Oh. Tetema. Ibu tudas kidogo. Tetema. Oh. Tetema. Leo lazima demo fanye. Boja. Sana mpeleka wapi? Kibisi. Tukutongelea umma. Naweza kubaya msawa wa bedu ni best yetu mwanangu. Msana mpigie simu sana kwa gano. Mpigie wewe simu sasa hivi. Msana kanga official. Unajua inatabidi hata nianze kuongea kizungu nikimkoa. Utaongea kizungu jaribu fuck mimi nitakukoa. Wewe unamwambia aje? Mwambie. Wait, hii game imegame next time right? Hii inaingia saa 10:00 sasa ni game. Okay. Umeacha kubeta hadi umesahau game. Ah bana nimechoka na kubeta. Okay, kwa. Acha nimwambie nenda kukochi game kwa. Ah, mwambie. Ama mimi hop bata niangusha mazii. Imebaki then bana. Demo lazima. Boy niaje. Hello bro. How are you man? Oh okay. You don't have my number? Oh, sorry. Okay, it's Brian. It's Brian the guy. Your friend. The guy in first year. Yeah. Oh yeah. You've called me? Yeah, we became friends when I came to the place in the office, that is. Okay, bro, I was requesting that
if you may allow me come to your house right away, so that I can have a look at the coming game. Yeah, Manchester and Chelsea. Yeah, 4-5. Yeah, and then I'll be good. Leave. Sure. Okay, you're leaving now? From your house? Okay. Oh, so you'll not be back out of that? Oh, you don't know when you'll be back? Okay, so where will you leave? Where will you left the? Where will you leave the key? Yeah, the key to your house. Yeah, okay, the caretaker. Okay, I'll appreciate so much, bro. Thanks. Nice day. Come on, nice day. Wait, But thanks, bro. They will come back safe. Sure. Bye. Goodbye. Leo ni mimi na yeye. Hello, Sage. Yeah. Even your video, even your toy, man. So, kwapi? Naibu yabu mko kwa nyumba, nimeka pizza, kuna drinks, just waiting for you, babe. Yeah. So, ina, okay? So, mwambia kwa chia people milestone. Takukuzia. Okay, kwa babe. I can't wait to see you, babe. Bye. Oh, love you. Okay. Wow, that's so cheap.